Amen. Sasa ngoja nikupe kwenye mfumo wake halisia. Mfumo wake halisia. Sikia mteule. Anaposema zaka, mbele yake kuna nini? Sema fungu la kumi. Zaka namba 2 fungu la kumi. Kumbuke. Inapokuja namba 2 inaitwa dhabihu. Dhabihu mbele yake kuna nadhiri. Kumbuka mwili wako ni dhabihu. Ili utoe, ili umche Bwana, ili uendeshe ibada, unahitaji kuwa dhabihu. Manake ndani ya kuwa dhabihu unahitaji moyo mnyofu, moyo uliokombolewa, moyo uliotambua kwamba kama si Mungu nisingekuwa nilivyo, moyo uliojidhiri, moyo unaomwabudu Mungu. Ndio maana neno dhabihu, moyo uliokubali kumcha Bwana. Ndio maana nasema ndani